Karibu ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV. Leo hii tunaangalizia tatizo la kuvurugika kwa mzunguko wa hedhi. Hili tatizo naona inawatesa watu wengi sana. Tatizo la kuvurugika kwa mzunguko wa hedhi huanza ghafla au polepole, ambapo mwanzo mwanamke alikuwa akipata siku zake katika utaratibu unaoeleweka, lakini mara haelewi au hajielewi namna mzunguko wake unavyoenda. Kuvurugika kwa hedhi kunaweza kutokea kutokana na sababu kama mabadiliko ya mazingira ambayo hupelekea mfumo wa mwili kubadilika. Pia hasa mwanamke akitoka sehemu ya joto kwenda mikoa ya baridi, au kutoka mikoa ya baridi kwenda mikoa ya joto. Msongo wa mawazo, mabadiliko ya kisaikolojia, uvimbe kwenye kizazi, kwenye ovari na katika mirija ya uzazi. Matumizi ya njia za kisasa na za uzazi wa mpango, mfano sindano, vijiti na kadhalika. Matatizo kwenye mfumo wa hormone, yani hormone imbalance. Matatizo kwenye vifuko vya mayai, mimba kuharibika. Maambukizi sugu ya kizazi pia ni mojawapo ya sababu, kwani hupelekea kuharibika kwa mbegu kabla sijasafirishwa kwa ajili ya urutubishaji. Maumivu ya tumbo chini ya kitovu ya mara kwa mara, matatizo ya UTI na fungus ya muda mrefu ambayo hupelekea kutokwa na uchafu ukeni mara kwa mara, na maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo wapendwa, inatakiwa ujue binafsi ni sababu ipi inayopelekea kuvurugika mzunguko wa hedhi, na ukishajua ni nini, kama ni fungus, kama ni UTI, kama ni hormone imbalance, basi tafuta njia ya kutatua hiyo shida. Kama ni stress, basi jitahidi kupunguza stress.